Ni hali ya hatari inaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Meru kupitia mkurupuko wa gonjwa sugu la kipindupindu halmaarufu kwa lugha ya kimombo kolera. Haya ni kulingana na msimamizi wa afya hospitalini ya Nyambere mjini Maua, Daktari Githuwashira, ambaye yuaeleza dalili za ugonjwa huu. Kuna mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti ya Meru. Ugonjwa huu tumeeleza huo unakuja kwa dalili za kuendesha. Choo kinakuwa chepesi sana, kuna ile tunaita rice water diarrhea, yani kile choo kinakaa kama maji, yale maji ambayo ukiosha mchele, vile ambavyo huwa anakaa, maji yanatoka hivyo, na tunasema ni effortless diarrhea, yani yale maji yanatoka tu. Na ugonjwa huu huathiri sana, kwa sababu mtu anapopoteza maji mengi kwa mwili, anapata upungufu wa maji mwilini, hii ndio huwa ni hatari sana. Kwa hivyo tunahimiza mtu yote ambaye atakuwa na dalili kama hizi akimbie katika kituo cha afya kilichoko karibu, na madaktari wetu watatujulisha na tutaweza kuchukua hatua ambazo zinastahili. Na kwa hivyo anatahadharisha wakazi kujikinga kwa njia ya kuzingatia usafi, ukiwemo kuepuka ulaji wa vyakula viuzavyo pitapitani barabarani. Wazingatie usafi, waoshe mikono yao. Watu wanapokula chakula wahakikishe wakinunua matunda wanayaosha vizuri, na wahakikishe wanakunywa maji safi. Kwa wale ambao hawana maji ya mabawa ama hawana tap water, tungewahimiza wahakikishe kwamba wanakunywa maji ambayo yamechemshwa. Pia tungependa kuhimiza watu wote ambao wanafanya kazi katika mahoteli na watu ambao wanafanya kazi ya kuuza chakula. Madaktari wetu wa Borafia watatembea kwa hivyo vituo vyote, watafanya inspection tena na kuangalia kuhakikisha kwamba vituo vyote vya kuuza chakula vimetimiza maadili ambayo yanastahili.